kuangalia nyota au ukachagua apala, apala ndio hiyo hiyo kuangalia nyota yake inaochomoza. Kwa hiyo nyota yako yasema kuwa wewe utatoka hivi na hivi. Na ndio muambia wakati mwingine wewe washangaa tu walikuwa harusi saa ngapi alfajiri. Eh bwana, mbona harusi za alfajiri? Kuna nini? Harusi tafanywa alfajiri, usifikirie kuna mpango mwingine. Jamaa shangaliwa tena si alfajiri pale pale baada ya swala paka jua litoke kiasi fulani. Sikushaziona harusi hizo kitambo ilikuwa zikifanywa sana. Walishopapuri na viazi rojo. Watu washazoea harusi na biriani, mapilau, chopapuri. Asubuhi asubuhi jamaa walishopapuri. Papuri zimpotea siku hizi kutoka zile harusi. Watu wa sunna mkao kati ya watu tu nyinyi. Mpaka ajifanye mtu aogopa sasa una dogi pale mfajiri tajulikana mimi huyo ndio wewe unayekusudia.